Oh my God. Miogo pesa ngapi? Miogo hii ni ya 50. Mm. Hii ni 45. Yes. Oh. Ana inaingia mzuri na hii ingine. Hii unakatakatia pia ndani. Nakatakatia ndani? Sasa hii ndio gani? Hii inaitwa Quicken. Quicken inatoka Brazil hiyo. Brazil unakaa unatoka Western. Acha nikufanyie na 90. Sasa unatoa tu kobole peke yake shilingi 5. Sasa hey. Customer wa kwanza tunatengeneza bei mama. Sivyo yeye nimetoka 95 nikafika 90 yake papa kwa wewe. Sawa sawa. Wewe nini inaendelea hapa? Nani anauza? Kuja hapa. Nani anauza? Nani wapi mama? Nani anauza? Beba hizi vitu. Mama kuja. Mama ndiye anauza. Yeye anauza. Mama wa kanisa anakaa kuuza hizi vitu. Mimi ni mama wa kanisa. Mimi nilikuwa nauza. Mimi na upiri hapa ona. We do keep quiet. Unakudanganya, si ndio? Unakudanganya eh? Sasa huyu mama ni kuhubiri anahubiri. Sasa mzee ukiangalia huyu mama na nani anataka kuuza? Kati. Beba hizi vitu. Beba hizi vitu. Beba tambi zako. Chukua. Chukua raka. Beba tambi zako wewe. Chukua raka. Okota tambi. Okota. Fanya raka, fanya raka. Wewe kazi yako ni kutaka kufanya mtumishi aonekane ndio mumbaya kwa hii country. Chukua hii kitu. Hapa ni kwa nauza. Unatima hapa.